Huko Bere North, Mheshimiwa KJ Dagoretti South. Hawa ndio waheshimiwa ambaye wamefika hapa, pia tuko na Mheshimiwa Marian Ketani Waldai. Mheshimiwa Rais, mimi ni kusema pongezi. Kwa wakaaji wa ya pili, Mheshimiwa Rais, tunataka kukubali ya kwamba mambo ya ukulima ni ya muhimu. Hii city ya Eldoret imejengwa na wakulima na pesa ya ukulima. Kwa hivyo ni mzuri tunaheshimu wakulima, kwa sababu wamejenga hii city mpaka pahali imefika. Mimi kwa hii maneno ya city nimeenda hasara kidogo, kwa sababu nilisubaa. Nilikuwa nimepanga ninunue plot hapa nifanye biashara, nikasubaa kidogo. Sasa with this city proclamation, bei ya plot itapanda. Sasa hapo nimeenda hasara kidogo, lakini nitajua vile nitafanya. Sasa Mheshimiwa Rais, tutakupongeza pia wewe. Sasa ukitoka Nairobi city ukija nyumbani pia unakuja city. Sasa mimi ndio umeniwacha kwa mataa, lakini ni sawa tu. Sasa wewe umejipanga huko city Nairobi, huko city hapa, mambo yako imekaa mzuri. Watu wa Eldoret, tutaendelea kumuunga rais mkono. Munaendelea kumuombea rais wetu. Sisi watu yake ya mkono, kazi yetu ni kumsaidia na kumuunga mkono. Na mambo ya uchumi ilikuwa imetutatiza, imeanza kurudi laini pole pole, na ndio mumeona rais ameanza kutembea kwa mambo ya maendeleo, na mambo itakuwa sawa. Bona tukue na imani, sisi ni watu ya kuomba Mwenyezi Mungu. Tuombe rais wetu, tuombe serikali yetu, tuombe nchi yetu, na mambo yetu itakaa mzuri sana. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kwa hii maneno ya seti, nasema pongezi. Na pia tumebarikiwa, the champions are here. Wao watu ya Olympic wamekuja, wametubariki. Now this is the city of champions, na tumefurahi.